Na mwapenzi wa kipindi cha Becky, kama mnavyokumbuka episode iliyopita, Lexi aliweza kuongea na Tito katika simu kisha akaweza kumwambia kuwa ni about time kuwa kutan ile excitement ya Becky na Emilia kuwa kilio. Naam, tukiendelea na episode ambayo iliyofuata, tunaona Moses aliweza kutembelea Becky na Emilia kisha akaweza kumwambia Emilia kuwa ameweza kutuma lawyer kwa Lexi. Lakini Lexi aliweza kumfanyia kitu mbaya sana yule lawyer. Emilia kumuliza Moses, huyo lawyer atafanya nini? Moses kumwambia lawyer ataweza kumsuu Lexi, na hiyo inamaanisha Lexi ataweza kushikwa. Emilia kwamba sana Moses ili Lexi asiwezi kuenda jela. Lakini kidogo hivi kama wamekaa wakaweza kusikia kuna bishop na sauti sana huko mlangoni. Becky alipofungua akapata ni caretaker. Kisha caretaker mwenyewe amekuja na notice kwa Becky kumwambia ako na siku za kuhama. Becky akamuuliza, "Kwani nimefanya nini? Kama kuna deni rent nilishalipa hadi January." Landlord akamwambia, "Msichana sikiza, hapa si kwa mamako. Nimesema uhame." Becky alishindwa, "Kwani amekosea?" Kisha Moses na Emily wakaweza kutoka nje. Kisha Moses akaweza kumuuliza yule caretaker, "Shida ni nini? Mbona unaongea vibaya?" Becky alishangaa, "Mbona alikosea nini?" Kisha Moses alimwambia, "Becky relax, achana na huyo apige kelele. Mimi mwenyewe nitakuhamisha juu hapa, mimi mwenyewe sio ni nyumba." Upande mwingine, wakati landlord ametoka, alikuja akaweza kumpigia Lexi. Pigia Lexi simu. Kisha akamwambia, "Hako kama mtu nimekapia siku mbili katoke." Naam. Upande mwingine tunaona Moses aliweza kuomba Becky namba ya landlord aongee naye juu this is against the law kumtoa mtu kwa siku mbili. Kule kwa mansion nao tunaona Tito aliweza kuuliza Lexi, "Uko sure hadi huendi tufa juu kufukuza Becky kwake si kitu poa?" Lexi akamuuliza, "So unaongea hivi juu uko in love na Becky?" Kisha Tito akamwambia, "Shida yako huelewi na una hyper main point." Lexi kwa hasira akamwambia, "Sasa sikiza, kama unaona kama nafanya vibaya, unafanya nini huku mtu wangu?" Tito akamwambia, "Ai, umesahau mimi ndio bridge." Lexi akamwambia Tito, "Yani unanifanya nikae mtu hivyo sana, na mimi nawatishia tu Madhe na Becky. Si ati mtu wangu, si ati nataka waumie." Upande mwingine kule ghetto, tunaona Becky na Emilia wamezitoka kusindikisha Moses. Kisha wakakutana na Mo. Emilia akasalimia Mo, lakini Mo akakataa salamu zake. Kisha Mo akauliza Becky, "Umeamuaje? Ni nini mbaya na wewe? Unabeba mizigo za watu?" Becky akamuuliza, "Mbona unaogopa Lexi hivi?" Kisha Mo akaweza kumwambia Lexi, "Sikuogopa, but ni hii ngori unajiwekea." Becky akaweza kumwambia Mo kuwa ngori yake ni kubwa zaidi kushinda hii story ya Lexi. Mo akaweza kushangaa, then hiyo part ikaishia hapo. Make sure umesubscribe na gonga notification bell ili uweze kupata information pin.